Thirikari ya kaunti ya Meru ikuthurwa gutongeria kaunti je wathanine bwanga bana Kiraitu ibekire Meru wirane bwa kubenje andoje kenda kuthiria thina iria yare guntu mwanya kaunti na je atunga peshia nyike tukalitasha kaunti ya Meru wekira ruine ikena tubona ruiru regara kunywa Mono uyura kurima naru. Kireo kinyaneria bubu, ngabana Kiraitu mronge na adhurere ya minister wa roje tawe Mishek Mutuma na korugori ambo dijerechi ya roje. Iliane Meru County Urban Water and Sanitation Services Corporation Board na Meru County Water and Sanitation Services Board. Mjana vivyo vire pia watana, migato tede ya kujure keroto getu. Gukuru kira mirandi ere tongetwe ne minister Mishek Mutuma mwankana nde face ya mbele ya wenji bwa roje nerekete na thirikari ya kaunti ya Meru netumiretie kandasi cha face ya ijere ya wenji bobo. Now as you speak, tukera kitha hii, tuwe number 95 out of kaunti ya Meru. Kira tuwambe tuinjite. 95 bao chenji, taini kumarue. 49 chikuwa equipped. We kinya mweri yoyo yete, kukita chiyo techi kwa equipped na hantu wa kiyunya aruwe. Mbao, ikana, urato werele hantu. Kiyumia kike yete, tu kwa ndi mata iskandarazi yenge, ekuendelea na programu ya kuinja, ekuinja aruwe. Tiga wenjibu edhima, thirikari ya kaunti ya Meru njete water pants, ili igateka ka roje, mono roje, ruambura, lelea kwa ura. Mkoroki, nyuma endoje, iji kuenjwa, itie kireto solar panels ilia igotetheria ke kuringa roje na gotetheria antoa gotumea stima. Ukurukira mirandi eje roje, Meru ibethetwe bena gekeno, muno bale bakaraga nterechi ya kaunti eje ilia itena roje rwa kungana, rwa kunywa na kurima. Thirikari ya kaunti ya Meru ni awataniana na rwangirwa Tana Water Services Board kureta roje rotheru ke akariba kaunti je na kinya utheri ya bwa roje. So also to thank the Tana Water Services led by our CEO Bwana Engineer Naivasha for this wonderful work. Today we are receiving this completed unit of water treatment which will serve the area of Mawa Town and the environments. It is a wonderful structure because it will assist in meeting the demands of water in this region. Nkuruki, wukuruki ilakirina kia World Development Funds, wadi nyinge kinyachio ni igunekete na mirandi eje ya wenji buwando oje. Ya kwa for instance, nara ura adhwana na ntudhine tu iluwe, kimilio ni 20 uwa kwe, nusu yacho ete itemantonea projects kia ruwe. Ngabana Kiraitu kinyawe mwene na etete ntere imwe ili achiomi mono na kurugoria idhima bibi akiuga akaingia wirane buawe ete kumakani ya bale haba moringere kura. Tuko hapa kumuinua kwa jia ya maji. Mimi nikiwa ngabana ya Meru, agenda yangu ya kwanza ni agenda ya maji. I say water, water, water everywhere. So hii ni mwanzo tu, tutaendelea miaka tano kuendelea kuongeza maji kila mwaka. Na nafikiri hii village zote mnaongea na hata ile nyingine hamujaongea tutakuwa tumefika na maji. Watania nani Eston Getonga ntukwe rojo ngekuretea omba ni bwanga bana Kiraitu Murunge ke sekta ya kidhomo.